Hii ni Radio Jambo na Fry tuko pamoja. Kipindi hiki nimeweza kupata fursa kubwa zaidi ya kuweza kuzungumza na Bwana Francis Inganga ambaye ni wakili. Advocate. Okay? Advocate samani wa haki za kibinadamu kutoka Community Advocacy and Awareness, that is Crown Trust. Na tunazungumza kuhusu masuala ya kikatiba na ukatiba. Okay? So hapo awali kabla kwenda kwa mapumziko nilikuwa nimeuliza swali. Naam. Ni vipi faith-based organizations zinachangia kuboresha usawa wa kijinsia nchini Kenya? Ukienda katika historia ya Kenya kabla ya katiba, kulikuwemo na viongozi wa makanisa kama Timothy Njoya, Reverend Timothy Njoya. Kulikuwemo akina Okul, marehemu Reverend Kadaka. Ndiyo. Ambao walieneza sana kupitia Ecumenical Center for Justice and Peace, mambo ya civic education, kufunza wa Kenya tukitafuta katiba. Na tulipopata katiba pia makanisa, haswa tuna NCCK, kuna pia Ecumenical Justice for Peace, and wanaendeleza sana maswali ya umma, elimu ya umma kuhusu masuala ya katiba, kuhusu masuala ya haki za binadamu. Kwa hivyo kanisa na dini wamechangia pakubwa katika si tu kupasha elimu, mm-hmm, pia kuweka misingi kanuni za values. No, fadhili ama ni ujumbe tu mnapeleka so that they informed and then they can speak na congregants. Hilo lenye umesema, mm-hmm, na pia wajua kuna programs katika civil society ambazo zina support wamama katika when it comes to elections, support ya mobilization, support ya materials. Unajua mfano watataka t-shirts, watataka hizo, you know, flyers na nini, manifesto, na pia kuwa train, mm-hmm. So ni kama kanisa na dini wamechangia pakubwa, hayo mashirika yamechangia pakubwa, si tu kwa elimu but pia kuhamasisha jamii kiujumla kuhusu haki za wamama, haki za kibinadamu. Na umeona recently pia viongozi kadha wa makanisa wamejitokeza kuelezea rais kwamba nchi yako inaelekea mwelekeo mbaya wa uongozi mbaya ambao hautanufaisha nchi. Wamezungumzia. So pia kwa kusimama na kuzungumzia mambo ambayo hayambatani na katiba katika serikali ni jambo moja kubwa ambalo mashirika ya makanisa na viongozi wake wamechangia pakubwa katika hili swala. Kwa hivyo si swala tu kwamba limeachiliwa na mashirika yasiyo kwa serikali, dini pia imehusishwa pakubwa. Okay. Ni vipi civil society na of course mashirika ya kidini yanaweza kuungana kwa pamoja to effectively, okay, kusukuma swala hili la policy changes kuhusiana na swala la usawa wa kijinsia? Waona hata wakati huu tulivyo. Ndiyo. Kila mmoja anachangia kulingana na ile space yuko. Okay. Zile rasilimali yako nazo. Zile frameworks wako nazo. Waona mfano kanisa ina waumini. Kwa hivyo kila siku wakienda kuzungumza katika makanisa, ndiyo, wana nafasi ya kuzungumza. Sisi pia tuna space kama civil society yetu, tunaenda katika communities, tuna leverage katika zile opportunities zote ambazo zipo. Ndio. Kuzungumzia katika usawa wa jinsia, kuzungumzia haki za wamama, vijana, watu wenye wako na ulemavu. Kwa hivyo kila mtu anacheza katika space yake, anachangia katika space yake, anachangia katika kadri ya uwezo wao. So kila mmoja wetu amewajibika, hasa ukiangazia makanisa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mara nyingi za zingine tunaweka what we call joint statements kuhusu mambo kama haya. Kwa hivyo kuna programs ambazo zingine tunafanya pamoja kuhakikisha kwamba jambo la jinsia na usawa linatekelezwa ama linafuatiliwa. Haswa tumekuwa mrengo wa mbele, mfano kwenda katika koti kushurutisha koti kufanya nini,
kudissolve parliament. Ndio. Hiyo tumefanya. Kwa hivyo litigation ni njia moja hapo ya kuhakikisha kwamba swala la policy formulation kuhusu gender role na gender principle linatekelezwa. So past that, of course, we engage leaders in government in different forums kujadili swala za policies ambazo tumefurahi kwa sababu mingi zimepitishwa. Kama ukiona affirmative action policy, mfano kiuchumi, AGBO, kama wajua AGBO, sasa wamama, vijana, watu wenye ulemavu wanaweza fanya kazi na serikali, jambo ambalo halingefanyika hapo awali, na wamepewa, you know, 30% preference katika tenders within government, with whether national ama county. So tunachangia katika njia moja ama nyingine. Okay. No. Ni hatua gani unaona tukimalizia serikali, particularly rais na bunge, linaweza kuchukua ili kuweza kuhakikisha kwamba implementation ya the two-thirds gender principle imeweza kutekelezwa? Tuanze na rais. Ndio. Ni avunje bunge. Mm-hmm. Wakenya wachague bunge jipya. Mm-hmm. Lenye linaweza kuwa na wakilishi sawa. Mm-hmm. Ambalo linaweza pitisha hii sheria ambayo tumeingojea kwa miaka 14. Mm-hmm. Ambalo ni swala la kugadhabisha mno. Mm-hmm. Kwa hivyo rais afanye hilo. Okay. Kwa sababu kumbuka alipoingia uongozini, ndio, aliandika barua na kusema hili swala atatafuta mwafaka wake. Mm-hmm. Kumbuka akidirect bunge kupitisha hili. Mm-hmm. Kwa hivyo yeye mwenyewe kama rais, yes, bunge halijatii amri yake. Mm-hmm. They have defied, they have refused to act on his directive. Kwa hivyo afanye lini? Avunje bunge. Mm-hmm. As simple as that. Afuate ushauri, hata ahitaji kurudi kwa nini, kwa Martha Koome. Mm-hmm. Atumie tu ule wosia wa Justice Maraga. It's still on record. Afuate tu ile sheria koti ilipitisha, uamuzi wa koti. It is on record. Nothing has changed. No one challenged it. Okay? The dissolution of parliament. Bunge nalo, kama linataka kujinusuru saa hizi, jinsi tunavyozungumza, ni wapitishe sheria. Ni nini? Tumelizungumzia hili jambo. Kipi kigumu? Amna. Mm. Yes. Vizingizio tu. Uh-huh. Eti kwamba itakuwa na gharama kubwa, mara sijui nini. Ni vizingizio tu. Just do what the constitution has asked you to do under Article 81. Do what the constitution has asked you under Article 100. Legislate, bring a law to effect not more than two gender principle. Kazi rahisi sana. Okay. So tukimalizia na swali langu la mwisho, ni vipi wasikilizaji wanaweza kusaidia kuzungumzia na kufanya maendeleo, I mean mazungumzo haya, na kuchangia, okay, ili kuweza kudrive transformation ya mabadiliko nchini Kenya? Number one. Ndio. Communities and citizens and voters need to support the leadership of women. Number one. Mm. Time is now. Wakati mwafaka ni sasa, kwa sababu wamefeli inji kwa njia mingi, si hili swala peke yake, kwa njia mingi. Angalia, ukienda kuangalia katika court, miswada mingi sana ambayo hii bunge limepitisha, they have been termed unconstitutional. Kwa hivyo they don't have the capacity ya kupitisha sheria nzuri, wala sheria ambazo zitasaidia Wakenya. Kuna sheria mbaya sana hao bunge wamepitisha, ambazo zinaathiri maisha ya kila Mkenya kila siku. Na hatuwezi endelea na mtindo huo. We cannot make it the norm. Haiwezi kubalika. Kwa hivyo, either we ask for a referendum. Two, one, send the president home, because he has also failed us. And two, so through impeachment. Or two, we also send parliament home. Tuwe na mwanzo mpya. Uongozi uliopo sasa unastajabisha sana. Nikana kwamba watu hawana fikra. Nikana kwamba watu hawajali Mkenya wa kawaida. Ili hali huyu Mkenya ndiye amewapa hii nafasi, amekuandika, analipa ushuru. Yet Mkenya haoni chochote, haoni maana yake. So women
have to come to the policy formulation table, decision making table, mkitengeneza budget, wawe washiriki katika kutengeneza budget, mkitengeneza sera, wawe. Na tunawauliza kwa unyenyekevu kwamba kila mtu awajibike. Ndiposa jamii yetu iweze kudevelop. Tumerudi nyuma sana kimaendeleo kama inji. Tumerudi nyuma sana kiuchumi kama inji. Kwa sababu gani? Hatutaki kusikiza wa Kenya. Hatutaki kuwajumuisha katika mazungumzo. Hatutaki kuwawezesha kufanya majukumu yao. Tumelemazwa. Sasa hii sheria imelemeza wa mama hawawezi shiriki ipasavyo katika nyanja ya kisiasa, nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kijamii. So tunagadhabika mno kwamba sheria ipo na haitaki kufuatwa. Katiba ipo, imetupa mwelekeo, na watu hawataki kufuata mwelekeo wa katiba. Hapa ndipo tulipo, dadangu. Hapa ndipo tulipo. Asante sana. Nashukuru kwa mazungumzo haya. Kuna namba ya simu, pengine mtu kama na swali ama angeweza kuwasiliana nanyi moja kwa moja anaweza kuwapata? Na muweza enda tu kwa mtandao wa website. Unaweka crowntrust.org. Unatupata. Okay. Yes, unaweza tufuatilia hapo pia. Kuna YouTube hapo, kuna resources mingi hapo kwenye mtandao wetu wa website ya crowntrust.org. Utaweza kupata mwelekeo zaidi. Na utaweza kutufikia, nambari zetu za simu zipo hapo, nambari za mail zote zipo hapo. Okay. Naam. Okay. Nasema asante sana Bwana Francis Inganga. Shukuru pia. Ambaye ni advocate wa haki za kutetea binadamu, community advocacy and awareness, which is CRON. Okay? Naam. Thank you very much kwa muda wako. Asante na shukuru.